Bwana uliniokoa nikiwa mtoto. Mzai, mzai. Cheki. Cheki mzai. Wewe mzai, cheki. Sababu unaona cheka mzai. Simesema cheki. Ah, acha hizo bwana. Sasa hizi nini umebeba sasa? Oh, hii. Hii inaitwa mogoto hii. Ah, acha hizi. Hizi ni mboga. Acha na vitu zangu. Ah, chukua bwana. Hizi nimepewa kanisani. Kulikuwa na harambee. Oh, sasa hata hiyo harambee sasa. Hata hiyo mzai ilikuwa atakaa, nilikuwa nataka nikupeleke na Rien. Bwana, sasa nilikuwa nataka hivi. Rien ndio nini? Rien ni dudhi pikipiki. Ah, nimeiona pikipiki. Sasa nilikuwa nataka kuona nishike nini? Nishike jaba. Jaba, unajua tu ya university muna nifurahisha. Jaba ndio nini? Jaba ni kazi. Umesoma sana. Job, unaona? Kazi. Job. Kazi, job. Nataka niende nishike jaba hivi. Sasa nilikuwa nataka uniokole na mawe. Mawe? Sasa nayo mawe. Sina simu sahi. Ah, sahi bana, niokole hata kaa nipanchi. Sina simu, nikakupatia, sina simu. Ah, yeye mzae, kuja. Lakini nakwambia kwamba hii mambo ya jaba. Hii jaba. Hii jaba. Nakwambia uanze kuchunguza mambo ya BBI. Unajua BBI lazima iangalie wajiko. Yes bana. Na lazima iangalie mzae kama mimi na kijana kama wewe. Yes bana. Sasa wewe unajua wewe huniheshimu. Yes bana. Niti umenyoa hivyo unanirudishia hivyo? Yes bana. Pole mzae. Sasa nakwambia kwamba rudia nyuma yako. Sawa? Mimi sitawahi. Rudishia. Guka. Sawa. Haya. Wewe. Mzae. Wewe. Tusikosane saa hii. Nimetoka kanisa, sawa? Wewe, nimetoka kanisa saa hii. Usiniharibia siku yangu. Wewe. Hebu enda. Na hiyo sio baba yako. Lakini subscribe hapo, sawa? Subscribe tu.